Watu huwa wanaamini ya kwamba mtu akichaguliwa kwenye nafasi fulani, basi huyo mtu ana hekima, au mtu akipewa nafasi fulani au cheo fulani kuliongoza kundi fulani, wanajua basi huyo mtu kaitwa. Nisikilize, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaeleza wazi ya kwamba si wengi unaowaona wenye cheo, si wengi unaowaona wenye nguvu. Ninaposema wenye nguvu, kuna watu mahali fulani akikaa kwenye mtaa fulani bila kumtaja yeye, bado mtaa utatajwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mzee fulani, hali majiji wenye nguvu katika mtaa fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu wenye nguvu, kama nasema, si wote wenye nguvu, si wote wenye cheo. Yawezekana kwa sababu ya mali alizo nazo. Sasa watu wakitazama na kuchungulia, wakipiga picha, wanaona kabisa tukimweka Godlove hivi, tukimwomba hata mchango 10,000 anaweza akatoka kweli? Hapana, haiwezekani. Bandika fulani pale. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, inauma hii injili ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, naitwa jeshi la mtu mmoja, lakini pia naitwa mzee wa operation. Kazi yangu ni kutumbua majipu yaliyoiva na yasiyoiva. Siku ile nilikuwa nawasalimia, ila leo nawapeleka kwenye injili kamili. Jina la Bwana libarikiwe. Sio wote wenye cheo walioitwa, sio wote wenye nguvu Mungu kawachagua. Kuna watu wamesimama mahali fulani kwa sababu ya mali walizo nazo. Kuna watu wameshika nafasi fulani kwa sababu ya maneno yao na ulaini wa kushawishi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sio wote walioitwa. Na ukitaka kujua ameitwa au hajaitwa, angalia mambo anayoyafanya. Inawezekana ni kiongozi wa idara fulani, kapewa jambo la kusimamia idara. Kama kweli ameitwa, atakuwa na mzigo na idara. Jambo kabla mchungaji hajalisema, pale pale ataliandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo kabla mchungaji hajalipigia kelele nyingi, yeye alishawaza zamani, alishampelekea ratiba baba ya kwamba sasa kuna ratiba fulani, sasa tutafanya uinjilisti, sasa tutahubiri injili kwa mataifa yote, sasa tutaimarisha uimbaji. Ni ndani ya moyo, inatoka ndani. Maana nini? Ana wito. Lakini kama ana wito, tafsiri yake